Hello, karibu katika simulizi Usagaji Part 1. Lengo la simulizi si kufundisha jamii kuhusu vitendo viovu. Lengo la simulizi ni kuelimisha jamii na kuonya jamii kuhusiana na tabia mbaya ambayo kama alivyofanya mama mkwe kwa kwa binti ambaye ameolewa na mwanaye. Hebu fikiri. Jambo kubwa, hakikisha una subscribe channel yetu ya Vam TV Online ili uweze kusikiliza simulizi hii ambayo itakuwa na vipande vingi kidogo lakini virefu. Hakikisha unasikiliza mwanzo mwisho. Lakini pia simulizi hii ni kwa wale wote ambao miaka yao imeanzia 18 kwenda juu. Mtunzi ni Jogoo Pori. Mimi ni Mr. King Vam, kipenda niite Asagwire JR. Hautakuwa umekosea. Usagaji. Tabia mbaya ya mama mkwe alivyomfanyia mkwe wake. Tunaanza namna hii. Neema, mpenzi wangu, natamani nisimamishe harusi yetu, ila najiuliza watu waliotuchangia pesa itakuwaje? Jamani, nilishtuka sana kauli ya mchumba wangu George. Alisema hayo maneno, nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? My love, mbona hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Neema, nimepangiwa safari kazini na siku ya safari ndio siku yangu ya harusi. Naona nikikuoa alafu nikakuacha peke yako utajisikia mnyonge sana, na nimejaribu kuongea na uongozi, wanasema natakiwa nichague moja tu, kazi au ndoa. Sasa wewe hapo unanishauri nini? Jamani, nikawaza ndoa yangu ya kwanza tena iwe na mkosi wakati tarehe ishapangwa na watu wote wanajua mimi naolewa tarehe 5. Leo ivunjike, naweza tena mume wangu. Yaani nawaza akifukuzwa kazi itakuwaje? Maisha yetu ya kwenye ndoa na uzuri wa maisha, mume awe na kazi, sio mkae mtazamane tu. Nikamwambia, mchumba wangu, kwani safari hiyo unatakiwa kwenda saa ngapi hiyo siku? Akaniambia, Neema, natakiwa kwenda saa 1 usiku, ndio ndege inaondoka, naenda kukaa miezi 6. Nikamwambia, Mai, nioe sasa sababu hatujui atakayotokea. Saa 7 unioe alafu uende hiyo safari huku mimi ushanioa, uwe umeua ndege wawili kwa jiwe moja, au unaonaje? Mai, sawa, nitafanya hivyo, ila nikiisha kuoa inatakiwa uende ukaishi kwetu, sio hapo kwenu. Itakuwa haina maana ya wewe kuolewa na mimi kama nitakuacha hapo nyumbani kwenu. Upo tayari Mai? Neema anasema. Nikamwambia nipo tayari mimi kuolewa, nipo tayari kabisa. Basi siku ikafika ya harusi yangu. Huku najua mume wangu sitopata bahati ya kulala naye, yaani anaondoka watu hawajui kuwa naolewa tu. Natoka hapo nyumbani naenda ukweni kukaa na msubiri mume wangu aje baada ya miezi 6 ndio aje tufanye kitu. Siku hiyo ilikuwa ni nzuri sana.
mpaka jogoo pori alikuwepo kwenye harusi yangu na akaambiwa asimame atoe neno kwetu. Jogoo pori alikuwa na iana, alinifurahisha sana alipoanza kumuita mume wangu na kumwambia maneno haya hapa: George, nakuita na kuambia, zingatia maneno haya mafupi sana ila yana maana sana. Mwanamke ana utamu asilia mfano wa tende pale tu utakapomjuria kuishi naye, na ni mchungu kuliko shubiri pale tu utakaposhindwa kumjuria na kuishi naye. Jamani, umma ukasema sema jogoo pori, tunakukubali sana. Neema naye moyoni anasema, mume wangu maneno yamemuingia, amekaa kimya. Jogoo pori akasema maneno mengine, lakini kwa ujumla wa wote waliofika kwenye harusi yangu alisema, siku zote mapenzi matamu huwa ndani yake kuna upendo wa dhati. Hata hivyo chakula kitamu kimepikwa na upendo wote na imani ya kweli na mapenzi ya kilahi kutawala kila nyanja. Lakini tumekosa bahati hiyo. Anayetafuta hapati na anayepata haoni. Ndo mfumo mzima wa haya mapenzi ya arahi, na kuomba kila mmoja wetu mpe riziki yake watu sahihi na wakati sahihi. Tuone kwa jicho la huruma na rehema. Amen. Wote wakasema amen. Akamaliza na kusema, nendeni mkaishi kwa upendo. Hii mnishawishi mpaka mimi nimuoe Dida Brown au Naomi. Wote wakacheka, jogoo anapenda utani, na watu wakaondoka. Kiukweli sasa nikaenda ukweni, nikakutana na mama mkwe kavaa suruali ya kiume na tisheti kubwa. Mume wangu akaninong'oneza, huyu mama yangu mzoee tu hivyo hivyo. Sawa, hivyo hivyo yani. Kwa hiyo wewe ishi naye kizungu. Baba yangu anakujaga mara moja sana. Mimi nakuacha hapa. Basi mama mkwe akanikaribisha vizuri na mume wangu akaondoka. Sasa cha kushangaza, naona picha linaanza. Mama mkwe ananiambia, mke wa George, wewe mzuri sana, vua nguo nikakuogeshe, mke wa mwanangu. Nikaona sasa huyu ni uzungu au uchizi. Makamo haya kweli nikaogeshwe wakati siumwi? Mimi ni mzima wa afya kabisa, si uchulo huu. Wakati nawaza na shangaa, mama mkwe kanishika ziwa, ananiambia, mwanangu, yamesimama au umepiga jeki? Si kwa kusimama huku maziwa haya. Nikasema kimoyoni, huyu mama mkwe ni chizi au? Nashangaa anasema huku anashika njiwa wangu. Neema anasema, mimi nilizani mama mkwe anasema, mimi nilizani umepiga jeki. Nilitaka kusema sindilia hii ya shilingi ngapi mpaka maziwa yasimame hivi? Akaendelea kusema, mwanangu, kuna wanawake wana maziwa mabaya yani. Siku kiwanda cha sindilia kikiongoa na sindilia zisiwepo tena, tutacheka kweli mtaani. Nakwambia ukweli mwanangu. Jamani, mimi nikawa nacheka kwa sababu hayo mawazo yake. Sijui kwanza ni nini, ni lini kiwanda cha sindilia kikiungua alafu anayesifia maziwa yangu. Jamani, wakati nashangaa kwa kitendo anachokifanya, si akaniambia, mwanangu, usiogope, mimi ni mama mkwe wako, alafu mimi ni mwanamke mwenzio.
Naomba nione maziwa yako, yaani hizo njiwa zako, chuchu zako zimekaaje? Maana yalivyosimama natamani kujua chuchu zako ni za batani au kama pipi. Jamani, mwanangu, una maziwa mazuri wewe. Jamani, mama mkwe anasema huku ananipekechua ishara shela langu la harusi. Anataka kuona njiwa zangu hizo. Sasa namuogopa, nadhani ni chizi, alafu nyumba nzima tupo wawili tu. Yani mama mkwe akafanikiwa kugusa njiwa zangu. Sasa anataka ayatoe tu, simu yangu inaita na mwanae ndio ananipigia tena video call. Nashangaa kaniachia huku anasema, uwe unazima data, uwe unaacha data. Yaani hajamaliza anachotaka kuongea, mimi nishapokea simu yangu, naongea na mume wangu. Huku namuona yupo uwanja wa ndege, ananiambia, my love, mke wangu, mimi ndio naenda kupanda ndege, muda sio mrefu na achana na ardhi ya Tanzania. Sasa naomba sana uwe makini, muheshimu mama yangu na ujilinde pia, wewe unilindie tunda langu, mke wangu. Mimi nakaa miezi 6, naenda kukulindia haki yako, mke wangu, sawa? Nikamwambia sawa, siwezi kumpa mtu yeyote haki yako, wewe nenda kwa amani tu. Mume wangu akasema, sasa mke wangu, mtafute mama nimwambie asije mtu kuleta maji hapo ndani, maana maji ya shida. Sasa mtu akija hapo ndio mwanzo wa kusalitiana. Nikamwambia mume wangu, niamini, siwezi kufanya hivyo. Akaniambia poa, muda umeisha, naondoka. Akakata simu. Mama mkwe akawa anacheka na niambia, mwanangu, we upo kwenye mtihani mkubwa sana. Miezi 6 kama hujafanya mapenzi, unatakiwa uwe mtu wa mazoezi, bila hivyo unaweza ukamsaliti mumeo. Mimi nikamwambia siwezi kumsaliti mume wangu. Basi akaniambia nenda kaoge, uje tuongee mwanangu. Sasa jamani, mimi nikaenda kuoga, nikawa nimevua shera mwenyewe chooni, nikaoga, nikamaliza, nikavaa sasa nguo za kawaida, nikarudi ukumbini. Nikaona mama mkwe ananiita chumbani kwake, akaniambia, panda kitandani nikupe miko, mwanangu, ukoo wetu usije ukakuzuru. Mama mkwe anamwambia hivyo Neema, ambaye ni mke wa mwanae. Mimi nikawa nawaza miko tena, huku linakuja jibu, kila kabila lina mila yake. Si mwenyewe nikapanda kitandani, naona mama mkwe anasema kwa vitendo, yani akanigusa mbele kwangu na mkono, huku anasema, hapa ni kwa mwanangu, asije mwanaume yoyote kupata mali. Aya mashavu yapo kwa ajili ya kuchezewa kama hivi na mwanangu. Jamani, mama mkwe anaongea huku ananipekechua mashavu yenyewe. Sasa mimi naona hii ni miko au naandaliwa kimahaba. Sasa kwa wakati huo najiuliza, naona mama mkwe anaongea kama kapandisha shetani. Moyoni nikasema kweli hii miko jamani, si ndio? Naona ananivua sketi yangu, huku anasema sketi hii huyu avue kama hivyo, wakati anataka kujisaidia aje, sio aje ya kimwili. Jamani, mimi naona sasa hii mila kiboko jamani. Akanivua chupi, huku anasema chupi hii aivue akiwa anataka kutoa maji machafu
huku. Sasa hapo aliposema huku, akagusa penyewe kutoa haja ndogo. Da, yaani mama mkwe zidi ya tabia yake mbaya. Mimi nilifumba macho kwa sababu nilisikia msisimko wa ajabu sana. Naona mama mkwe ameleta dole gumba lake juu ya kisima changu, alafu anakisaga taratibu huku anasema, kisima hiki Maria mwanangu tena kakinunua kwa harari kabisa kutoka kwao. Acha nione kama kina chumvi au sukari. Jamani, mama mkwe kaniweka ulimi juu ya kisima changu. Jamani, mimi sijawahi kulambwa kisima, kumbe ulimi unasisimua kweli kweli. Nikajikuta nimetanua miguu tu mwenyewe huko nimefumba macho. Mama mkwe ananilamba kisimani kwa pembeni huku ananikuna mapaja yangu. Jamani, nasikia utamu mimi. Nikaweka mkono mmoja kwenye uso wangu huku jicho moja nimefumba. Aliponichanganya akili, akaninyanyua unyayo wangu akaugeuza hivi. Akaanza kupitisha ulimi huko ananichezea mashavu ya kei yangu, anayapekechua. Hapo ndipo nikawa naona sasa nafanywa mimi. Sikuwa na wasiwasi, mama mkwe hawezi kunipa mimba. Jamani, mama mkwe akakunja kidole chake cha kati, akawa nasugua shavu langu la kei kama analisaga hivi shavu la kushoto, huku akaniongeza spidi ya kunilamba unyayo. Yaani katoa ulimi wote. Jamani, mimi mwenyewe sijui nini kilinikuta, nikawa nataka nakata kiuno huku natoa mguno mdogo. Ui, mama mkwe alivyomfanya mkwe wake zidi ya tabia mbaya hii ya usagaji, ndicho hicho binti Neema anatupa mkasa mzima. Lengo ni kuelimisha jamii, si kuharibu jamii. Hakikisha unasikiliza na unakuwa miongoni mwa watu wa maoni. Hii ni tabia mbaya ambayo haitakiwi katika jamii. Tafadhali. Ui, asabami, ash, ui. Alitoa miguno. Mama mkwe akawa aongei tena neno lolote. Yeye ananichezea kweli kweli. Kukataa kwangu kiuno, dole likateleza, likaingia kwenye kei. Sasa jamani, mama mkwe anajua kukoroga kei kwa dore. Akawa ananizungusha dore kwenye kei na ulimi akaurudisha kwenye kisima. Jamani, ananichanganya mimi. Nikawa namkatia kiuno, nasikia utamu, kuchezewa kei yote kwa ujumla. Maana dole anavyolizungusha kwenye kei na ulimi anavyozungusha kwenye kisima, mimi huko navurugika akili yangu. Akatoa ulimi kwenye kisima, ananiuliza, unaumia? Da, hapo mtihani kweli kweli. Siumii, kwa hiyo nimwambie siumii au nimwambie naumia? Wakati naweza, akachukua mikono yangu akaniweka kwenye njiwa zangu mbili zile nijichezee maziwa, yani akanichezea kwa mfano, huku anazungusha dole kwenye kei yangu. Jamani, naona utamu unazidi anavyochezea maziwa. Yaani hajataka kusubiri jibu, alirudisha ulimi kwenye kisima.
Jamani da, nasikia utamu. Mimi nikawa sitaki tena kuona aibu, nikawa natoa miguno tu. Utamu umezidi kina. Mama mkwe anatia dole nje ndani, huku anavyonilamba kisima. Ananichanganya akili zaidi. Mimi najichezea maziwa, nikaa natoa mguno tu. Asa oi. Yote hayo ilikuwa ni kudhihirisha utamu ulivyokuwa. Yaani nimeikunja miguu yangu kwenye mabega yangu. Nasikia utamu kweli, sio utamu wa kumzuga mwanaume ajionee fundi, kumbe mnuka mpumbavu. Unataka akojoe aondoke zake. Jamani, mama mkwe aongei, ananichezea tu kei yangu. Sasa akaja kuninyonya ziwa langu la kushoto. Yaani anazungusha ulimi kwenye chuchu, huko anazungusha kidole kwenye kei yangu. Yaani ule mzunguko jamani, nikajikuta nafika kileleni. Yani nimezidisha spidi ya kukata kiuno, na mama mkwe sijui anajua sasa nafika kileleni, maana ameongeza na spidi sana. Na hapo nikajua mama mkwe fundi anajua kama nafika kileleni, kwa sababu mwanamke akiwa anafika kileleni kei yake inakuwa ya moto sana jamani. Na ndio maana hata mwanaume akinyonya kei akiwa inafika kileleni inamchoma ulimi. Kei inabadilika, inakuwa ishashika moto. Jamani, nikawa kama chizi, yani natoa mguno wa kusema uwi nakojoa. Jamani, mimi sio mwanamke, sina sauti ya kufanya hizo ngonjera, bali nitajitahidi kuigiza. Na kweli kei ikatoa shahawa zangu za kutosha. Jamani, mama mkwe akanifuta shahawa zangu, akaniambia, aya, nyanyuka upande mgongoni nikakuogeshe. Jamani, sikuwahi kumpinga, nikajikuta nampanda mgongoni nikiwa uchi. Mama mkwe kavaa boksa ya kiume. Jamani, nawaza huku nipo mgongoni kwake uchi. Nafika bafuni, akaniambia, aya, chuchumaa ukojoe kwanza, shahawa zipungue kwenye kei yako, nikuchambishe. Mimi moyoni nasema, huyu mama mkwe lazima na mimi nimtie dole la kei, nione atakasirika au atasikia raha. Hapo nilikuwa namwangalia mbeleni kwake, naona hakujatuna, nikasema mwenyewe, huyu anayo kei tu. Sasa nachuchumaa na kujoa huku, nasema au anacho kihalage kirefu kama jogoo la mwanaume, kama jogoo ya mtoto, yani mtoto wa kiume. Yani sasa nishakuwa na hamu ya kuiona kei ya mama mkwe ipo vipi, hili nijue mwanamke mwenyewe jinsia mbili anakuwaje. Jamani, mama mkwe akaanza kunichamba kei. Sijawahi kuchambwa kei tokea nijifahamu kuwa hii ni kei, tena inachanganya wanaume. Utotoni nimechambwa sana Sasa hapa ukubwani mama mkwe ananitoa bikra ya kuchambwa. Jamani, asikwambie mtu kiganja kinatekenya. Mama mkwe
Ananipitisha kiganja chake kwenye K huku anapekechua mashavu ya K. Ananimwagia maji mdogo mdogo. Akanitia kidole kidogo. Ananisafisha K huku moyo nasema leo K inasafishwa aswa. Mimi mwenyewe sijawahi nianze kusafisha mashavu ndio nifate kwa ndani ya K du. Kisa nimekojoa tu. Nikamaliza kuchambwa, nikaambiwa sasa simama. Nikasimama mimi. Mama mkwe jamani, akanimwagia maji, akaanza kunisugua na povu jingi sana na kitambaa laini. Mama mkwe akaniogesha vizuri, akanifuta maji na taulo. Akaniambia, "Aya, panda mgongoni." Nikapanda moja kwa moja, akanipeleka chumbani kwake. Akaniambia, "Aya, simama ushike ukuta, geuka ukuta." Jamani, nikageuka. Mama mkwe akachukua ulimi wake anaupitisha kwenye uti wangu wa mgongo huku ananiminya nyashi. Jamani, nasikia utamu mimi tena da. Yani mama mkwe akachukua ulimi wake ananipitisha huko. Sasa mama mkwe analeta ulimi mpaka kwenye kiuno na anaurudisha juu. Sasa akanichanganya akili pale aliposhika mapaja yangu, akawa anatekenya hivi na kidole, yani kama anachora moja, huku ananilamba hadi kwenye nyashi yangu. Hapo nikaona utamu umezidi, mimi mwenyewe nikapinda mgongo. Sasa mama mkwe naona ananitanua nyashi moja, alafu ananilamba pembeni ya nyashi kwa ndani. Jamani, huyu mama mkwe ananipa uchizi. Mimi sijawahi kulambwa pembeni ya nyashi, mimi kwa ndani basi ananilamba. Mimi mwenyewe natua mguno, nazidi kubongoa. Jamani, nasikia utamu kweli kweli, inasisimua, si mchezo. Mimi mwenyewe nikatanua nyashi yangu yote hii afanye yake. Jamani, mama mkwe ni mtundu, akaacha kunilamba nyashi, akaanza kunipuliza kwenye mashavu ya K huku anauleta upepo wake kwa juu, huku na usikia kwa mbali unagusa nje ya K, yani ya lugha ngumu hizi, Mungu atusamehe. Napulizwa kama tonge la moto, yani sehemu ya haja kubwa. Mama mkwe ni mtundu kwenyewe. Akarudia tena kunilamba kwenye nyashi kwa ndani, akawa analamba nyashi huku dole gumba lake linapekechua mashavu ya K yangu. Nazidi kusikia utamu, nimejiachia mwenyewe, yani nimemsusia kiuno, nimechola 7. Mama mkwe jamani, akanitia dole kwenye K. Naona ulimi wake sasa anauleta kwenye nyashi tena huko, yani kagusa K kidogo, akarudisha pembeni ya nyashi huku ananizungusha kidole kwenye K yangu. Jamani, nasikia utamu, nakata kiuno huku natoa mguno mimi. Uwe yashi me ashi uwe tam ops yote weka. Mama mkwe akaongeza spidi ya kuzungusha. Sasa nashangaa, akaweka ulimi nje ya K. Sasa anazungusha ulimi nje ya K huku anazungusha dole
Okay. Jamani, sijawahi kulambwa nyashi, ila siku hiyo ilikuwa hatari kweli kweli. Ananitekenya kweli kweli na ulimi wake. Mama mkwe akatoa ulimi kidogo, akaniambia, tanua nyashi yako hiyo zaidi ni upate mkondo wako vizuri. Mungu mtamu sana, umetunza wenzio. Makamo haya yanakuwa marinda ya vipapaso tu, yaani marinda ya vipapaso inaondolewa na dole la mwanaume. Kuna wanawake hawataki kufiru, ila dole la mkono sijawahi. We umeulinda. Aya, tanua. Mama mkwe na tabia yake mbaya. Anafanya nini? Jamaa anasema ajibiwi, akaurudisha ulimi tena kwenye nyashi, huku anazungusha dole kwenye K. Sasa jamani, ninavyosikia raha vile, nikajikuta mimi mwenyewe natanua nyashi mama mkwe au pate huo anaotaka. Anasema mtamu kweli kweli. Jamani, kwa hiyo Neema ndo hivyo anaenda kupoteza marinda yake kupitia mwanamke mwenzake, yaani mama mkwe. Jamani, mama mkwe anazungusha ulimi kwa kweli kwenye nyashi, kwenye sehemu ya haja kubwa. Nikajikuta nakata kiuno, yani kama ni mwanaume yupo kwenye kazi anavyonifanya mama mkwe. Dole lake ananipampa nje ndani, mara alizungusha kwenye K yangu. Jamani, nikawa nikimwaga tena. Akaniambia, aya, panda kitandani. Nikapanda kitandani, akanifuata, akanifuta K yangu na kitambaa chenye maji, akaniambia, mimi naenda kulala kwangu, wewe lala humo, sawa? Jamani, nilitika sawa. Alipoondoka mimi namwangalia nyashi yake, lakini yapo kwenye boksa, yani hayana hata matikisiko. Nasema, huyu mama mkwe mwanae alimnunulia hospitali au alimzaa? Ina maana na ye anafanyiwa kitendo hiki. Ila nikasema lazima nitagusa K yake tu, siwezi kukaa nisiguse K yake. Angekuwa mwanae ananifanya, sio lazima ningegusa nanili yake, jogo yake. Basi nimelala, nipo mwepesi kama mwanamke kashawahi kumwaga bao 4. Anajua wepesi wa mwili ambavyo unakuwa nao wakati ushamaliza kufanya lile tendo. Sasa asubuhi nimeamka, nakuta mama mkwe kashanipikia chai, ipo mezani. Akaja kuniamsha, akaniambia, nenda kaoge mwanangu, maji hapo bafuni nishakuwekea. Jamani, nikaenda kuoga, nikarudi, nikaenda mezani kunywa chai. Sasa akaja mgeni mmoja, rafiki wa mama mkwe, akamwambia, mama mkwe, shoga yangu, mwanangu nimemkuta mume anaumwa, nasikia uko sasa yeye ndio anamuuguza. Mimi nimefikiria nijifanye naumwa ili mwanangu awaachie wifi zake kaka yao, japo siku 3 aje huku akutane na bwana wake wa zamani, afanyiwe kitendo kibaya. Yani, unajua kukaa muda mrefu bila kufanywa, akili haifunguki, unakuwa na hasira. Sasa sitaki mwanangu awe na hasira, mimi wala simwambii
ufanywe kitendo, utombwe, yeye mwenyewe atajiongeza. Sorry jamani, kupendwa. Kusoma simulizi kama hizi ngumu. Nilipotumia maneno mabaya nisamehe, lakini twende nalo. Kwani sisi zamani tulikuwa tunajiongeza. Ukitaka kubadilisha ladha ya jogoo, unamwaga mumeo, naenda kumsaidia mama kuvuna. Yeye mumeo anajua ukirudi utarudi na ulichokivuna, na kweli unamsaidia mama yako, kumbe unaenda kubadilisha jogoo, ladha ya jogoo, na moja mwaka mzima. Hiyo vipi? Sasa mimi namsaidia mwanangu au nakosea shoga yangu? Jamani, hapo nikajua kumbe malaya nao wanazeeka na umalaya wao. Yaani huyu mama itakuwa alikuwa malaya alafu hajaniona mimi kwa sababu wao wapo ukumbini, mimi nipo sehemu ya chakula, alafu kuna kaukuta kidogo. Sasa mama mkwe kwa imani yake sauti ainifikie mimi, akamwambia mwenzio, sasa ungekuwa na mtoto wa kiume anauguliwa na mkewe, je, ungemuita aje? Yaani aje kufanya tendo la ndoa? Yule mama mkwe akasema, wewe mwanaume mtu wa kujiongeza. Mwanaume anaweza kutongoza msibani, tena msiba wa mama yake, katikati ya majonzi. Akimwona mwanamke analia vizuri, yaani sauti imemvutia, kama awe naye kitandani, anachukua namba ya simu hapo hapo. Kiufupi, mwanangu angekuwa mwanaume wala nisingehangaika shida mwanamke, na mimi najua ikizoea kufanywa kitendo kile unateseka. Mimi mwenyewe si nafanyiwaga, najua tu. Mama mkwe akasema, sikia shoga yangu, nikwambie, ukiwa unauguliwa na unayempenda, hata hizo nyege nazo zinakuaga na zinakuaga mbali. Wewe ukimwambia mwanao unaumwa wakati aumwi, unajenga kesho yako mbaya yako. Unaweza siku ukaumwa kweli, mwanao asije kwa wakati akajua mama mzinguaji. Acha mwanao amuuguze mumewe, inawezekana anaumwa juu chini. Kupo sawa. Usiku huwa nafanya kimtindo tendo la ndoa. Kimtindo yani, kwani utajua na mwanamke mwanaume akimpenda, hata akimshika pua anakojoa. Acha kuingilia ndoa ya mwanao, na kushauri mimi kama shoga yako. Basi Neema anasema, jamani, nikasema huyu mama mkwe mbona ana ushauri mzuri sana, ila vitendo vyake kwangu sio vizuri. Nikawa nishamaliza kula, nachofanya kusikiliza umbea tu. Sasa naona shoga yake kaaga kaondoka. Mimi najisahau kutaka kutoa vyombo nikaoshe. Mama mkwe kaja akaniambia, usitoe vyombo wewe, upo kwenye 7, utakiwi ufanye kazi yoyote zaidi ya mimi kukufanyia kila kitu. We kazi yako ni moja tu, kula raha ya 7. Jamani, moyoni nikasema, ina maana nimeolewa na mama mkwe au mbona maajabu haya? Nipo 7 kweli kwenye ndoa yangu? Kwa hiyo mama mkwe kazi yake ni kuninyandua mimi. Nawazua. Mama mkwe akatoa vyombo, akanichukua, akanipeleka chumbani. Naona kashabadili shuka, ananiambia, aya, lala hapo nikupepee upate usingizi.
Jamani, namwambia mama mkwe, pumzika tu, feni si ipo? Akaniambia, feni inampepea mwanamke asiye na mume, au kama anaye mume ajui mahaba, lala nikupepee kwa kipepeo mtoto mzuri. Jamani, nalala mimi. Mama mkwe akanivua blouse ya sketi, nikabaki na nguo ya ndani chupi tu. Akaanza kunipepea na kipepeo. Jamani, upepo wa kipepeo una raha kweli, yaani unafanya usikie usingizi haraka. Basi nashangaa mama mkwe mkono mmoja anachezea njiwa zangu mbili, zile maziwa yangu, huku ananipepea. Sasa nasikia utamu kuchezewa maziwa, yani anazungusha ncha ya kidole kwenye chuchu zangu. Nikajikuta nimefumba macho nasikilizia utamu mimi. Da, mama mkwe jamani, mtundu sana. Akaupeleka mkono wake kwenye nguo yangu ya ndani, akawa ananisaga kisima changu juu ya chupi yangu, huku ananinyonya ziwa moja na mkono mmoja wake anaupeleka jamani kusagwa kisima na dole gumba, huku ananyonywa ziwa. Kuna sisimua, nikaanza kukatika mdogo mdogo, yani nasikia raha anavyonifanyia mimi. Nikajikuta naroweshwa hadi nguo ya ndani. Kumbe ndio njia na nia yake mama mkwe, niloweshwe nguo ya ndani, aone kama nafurahia tendo lile, kama wakiwa umechukia chupi ailowi utelezi. Basi mama mkwe akaniondolea nguo yangu ya ndani, nikabaki uchi mimi, akawa ananipepea sasa kei yangu na kipepeo. Jamani, sijawahi kufanyiwa mapenzi ya namna hii, mimi kupepewa kwenye kei yangu. Nasikiaga tu maraya akikutana na jogoo aswa asiyependa anachunika, alafu maumivu yake anajipepea na feni. Ila mimi hayajanikuta yaliyomkuta pore. Sasa napepewa na kipepeo, naona utelezi unaanza kukauka. Jamani, mama mkwe huyu mtundu kweli kweli. Naona anatafuna pipi ya kifua, alafu akanitemea mate kwenye kisima changu. Sasa akanipepea, nasikia ubaridi fulani wa raha. Kumbe ile pipi kifua ndio imebadilisha ladha hapo. Jamani, nilikuwa nasikia tu pipi kifua inatumika kwenye mapenzi, sikujua anatumiaje. Leo naonyeshwa kwa vitendo. Jamani, ulimi kwenye ladha ya pipi kifua ukanigusa kisima changu. Nilisisimuka mimi, yani niliona utamu sijawahi ona. Mpenzi msikilizaji, tafadhali, lengo la simulizi ni kuelimisha, si kufundisha ubaya. Endelea nami. Jamani, nilikuwa nasikia tu pipi kifua inatumika kwenye mapenzi, sikujua anatumiaje. Leo naonyeshwa kwa vitendo. Jamani, ulimi kwenye ladha ya pipi kifua ukanigusa kisima changu. Nilisisimuka mimi, yani niliona utamu sijawahi ona. Mama mkwe akaanza kunilamba kisima kwa kipitisha ulimi wake kama analamba kooni. Jamani, nasikia raha mimi. Akaacha kunipepea, akawa anapepekechua mashavu yangu ya kei huku ananilamba. Basi mimi nilikuwa nakata uno mdogo mdogo. Aliponichetua akili, akanitanua mashavu yangu ya kei, akauingiza ulimi kwenye uwekundu wa kei yangu. Hapo sikuweza kuvumilia mwenyewe, nikapiga mguno na kelele, ishara napata raha. Asikwambie mtu, ulimi ukigusa uwekundu wa ndani huku mashavu ya kei
inapocherua na kuwa ujitambue. Mimi nikaanza ui tam ui tam ui. Sasa ndugu zangu, katika maandiko yanakataza vitendo vya usagaji wala kulawiti na njia zozote mbaya. Lengo ni kufundisha tu jamii na kusimulia wamama wabaya wapo kama huyu mama mkwe wa Neema. Basi Neema anasema mama mkwe jamani anazungusha ulimi kwenye kei yangu. Mimi mwenyewe nimetanua miguu, nimeweka kifuani kwangu, nimemshika kichwani kichwa chake. Mama mkwe nimemkandamiza kwenye kei yangu na mkatia kiuno. Jamani, nasikia utamu mimi. Nikawa namwambia mama mkwe, nakojoa, nakojoa. Mama mkwe akanipagausha zaidi, akashusha ulimi kwenye kinyama kinachotenganisha kei na sehemu ya haja kubwa. Hapo akawa na nisugua na ulimi huku amenitia dore la kwenye kei. Jamani, sijui niseme nini huu utamu wake. Yani hatari. Mama mkwe na tabia yake usagaji mbaya aliyomfundisha Neema. Kumbuka hiki ni kipande cha kwanza kinachokwenda kwa jina la usagaji. Kama huja subscribe channel yetu ya Vam TV Online, subscribe ili uwe nami katika simulizi mbalimbali. Mama mkwe aliendelea kunipa utamu mimi mpaka nakojoa kweli kweli. Basi alipoona nimekojoa kei imeloa, akaniambia, aya, nenda kachambe uoge tena ulale. Jamani, kwa kweli upande wangu kunikojolesha, ananikojolesha. Ila ndio tabia mbaya, nafanyaje sasa? Ila nahisi kuanza kunogewa, maana ananipa vitu adimu. Basi nikaenda kuoga, nikarudi naona SMS kwenye simu yangu imeandikwa, umeamkaje mke wangu? Naomba SMS mzuri. Nikaangalia niwe na furaha huku nilipo mpenzi wangu. Sasa nasoma SMS, naona mama mkwe na yeye anasoma, alafu ananiambia, wewe upaswi uteseke mwanangu, leta simu nikujibie SMS hiyo. Mfikiri mama mkwe ni mtu wa aina gani? Kama ni uchawi, basi uchawi ulozidi. Anataka amchatie mwanae SMS ya mahaba, yani mwanae wa kumzaa ambaye ni Joji. Jamani, mama mkwe anataka kumwandikia mwanae SMS mzuri, yani mwanae atajua nimeandika mimi. Na mimi jamani, kuandika SMS nzuri siwezi. Nilikuwa naona mtihani huo kwangu, ila mama mkwe ananisaidia. Basi akaandika hivi, ukiwa mbali nice mwenzangu, unachakachua siri sirari mwenzio, ni wivu unanisumbua. Mapenzi ya kweli toka moyoni unanipatia, tupendane hadharani mpaka waseme po. Wale vizabizabiena waumie roho, wewe wangu wa moyo si wa mapito. Baki na mimi peke yangu, usijesema no. Najua kuna nyingi sababu, tuyashinde majaribu, tupendane kama bibi na babu, umeyashinda majaribu. Jamani, mimi nilisikia raha ile SMS ya mama mkwe alivyoniandikia na akamtumia mume wangu, na mume wangu akacheka kwa SMS za kisasa. Jamani,
Mama mkwe ana vituko na yeye yumo. Akamrudishia SMS tena ya kisasa, yani kiss love. Jamani, nilitamani kucheka, maana sio kwa SMS hiyo aliyomrudishia mwanae. Sasa mume wangu anajua anachati na mimi, ajui anachati na mama yake. Akaniambia, Mai, nitunzie kei yangu, nikirudi utafurahi mapenzi, maana huku mimi najilinda mpaka nirudi upate bao zito zito, au unasemaje my love? Sasa hapo namwangalia mama mkwe, atajibu SMS au atanipa ni mjibu mwenyewe. Jamani, mama mkwe huyu si mchezo, si akamjibu mume wangu akamwambia, na kutunzia mume, umeinunua jumla hii, yani itaguswa na maji na wewe tu na hayo maji, kwa sababu na chamba. Ungekuwa upo ungenichamba kwa ulimi mume wangu, yani ungetoa ulimi hivi. Akaonesha kabisa jinsi emoji ilivyotoa ulimi. Unapitisha kwenye kei yangu au usingefanya hivyo? Jamani, mama mkwe nimepata. Naona mume wangu anajibu, mke wangu unanisimamisha, nyoka inasimama huku. Akaniaga baadaye, Mai, acha nikafanye kazi. Mimi nikabaki nacheka kimoyomoyo, nasema anadindishwa na mama yake, anadhani ni mimi. Basi mama mkwe akaniambia, Mai, lala sasa. Lala basi. Mama mkwe akaenda kunipikia, mimi nasema hii ndoa mpaka miezi 6. Mama yangu arudi, mimi si nitakuwa nishazoea kusagwa jamani. Japo nasikia la, ila sio tabia nzuri. Usingizi ukanishika na mchana ikafika, akaja kuniamsha akaniambia, aya, kaoge utoe uchovu ule mwanangu, upumzike. Mimi huku nasema kimoyoni, nitakuwa mweupe humu, mwendo wa kuoga tu kila wakati. Nikaenda kuoga, nikarudi, nikala chakula, nikapumzika. Akaniambia, aya, twende kitandani nikakupe utamu. Jamani, mimi kwa kweli kwa wakati huo nikajikuta naenda mwenyewe chumbani, napanda kitandani, navua nguo, nasubiri utamu. Utamu wa mama mkwe yani. Mama mkwe akaniambia, aya, lala kifudifudi. Jamani, kulala kifudifudi ni kulalia tumbo, alafu nyashi inakuwa juu. Nikalala hivyo anavyotaka yeye, mimi nilale. Akaanza kuninyosha mgongoni taratibu, yani kwa unyenyekevu mkubwa, yani mpaka nasikia utamu anavyonyosha mgongoni. Akashusha mikono yake mpaka kwenye nyashi yangu, akaanza kuniminya. Anaminya. Jamani, naona raha tu kuminywa kwenye nyashi. Sasa akashusha mikono mpaka kwenye mapaja, akawa anaminya, yani yepo ni massage kwa mfano. Jamani, aliendelea kuminya mapaja. Jamani, kutamu. Nikawa nasikilizia utamu. Akanichanganya akili, akaenda kupeleka mikono kwenye unyayo wangu, akawa anachezea kidole kile cha kumuonyesha mtu we. Sasa anakipitisha kwenye unyayo. Jamani, nacheka namwambia, unanitekenya. Akaniambia, aya, geuka. Nikageuka sasa, kei ipo juu, akaanza kuninyosha kuanzia juu ya mabega, mdogo anashusha mikono mpaka kwenye njiwa wawili wale wazuri. Akayatomasa kama dakika 2, akayaacha. Akashusha mikono mpaka kwenye mbavu zangu. Sasa mikono inavyopita kwenye mbavu, mimi nasikia
mtekenyo mtamu na nyege nazo zinapanda. Akaleta mikono mpaka hapo juu ya kinena na ya kinemba, akapasugua kidogo, akashusha kwenye kisima. Jamani, kisima akanisugua na dole gumba. Hapo nasikia utamu tu unaendelea. Akakiacha kisima, akayaminya mashavu ya Kei kama dakika mbili. Akapandisha mikono kwenye mapaja. Jamani, anatomasa mapaja yangu, mimi nasikia nyege yani. Ilikuwa hivyo. Akanikunja miguu yangu kama vile mwanaume anataka kuipachika mabegani, alafu akushindilie na jogo lake. Sasa akanyanyua unyayo wa mguu wa kulia. Jamani, akapitisha ulimi kwenye unyayo. Hapo akanisisimua kweli kweli. Nikaanza kukata kiuno. Akaona asiniumize kukata kiuno bila kitu kwenye Kei. Jamani, akaniweka dore la kati kwenye Kei yangu, yani kaliweka hivi dore imeonyesha kwenye ipochi. Alafu akageuza mkono, kiganja kinaangalia juu, akaingiza dore kwenye Kei lote. Sasa ananizungusha dole la kwenye Kei huku ananilamba unyayo. Jamani, nasikia utamu. Mimi nimekatika kiuno kweli kweli, huku natoa mguno kama kawaida, mguno wa siku zote. Tamu. Yes, nasikia utamu. Utamu. Jamani, sio utamu kidogo. Ulimi wa unyayo mixa dole la Kei sio mchezo. Sisimulii haya kwa ajili ya wewe kujifunza. Nasimulia nini kipo mbele ya simulizi hii ambacho kinatufunza. Mwishoni nikamwaga. Kei ikaloa, akanifuta na kitambaa, akaniambia asante sana. Una Kei mzuri sana, nimeipenda. Jamani, nasikia raha. Kwa kweli kuambiwa nina Kei nzuri sana, ila huku naitamani kuiona Kei yake mama mkwe ipoje, ipo kama yangu au tofauti. Mara simu yangu imeingia picha, imetumwa na mume wangu. Sasa mama mkwe akaichukua simu, akaifungua picha, akaona kujogogwa mwanae, yani mume wangu katuma mbona na akaandika, mke wangu nitumie Kei yako. Sasa mtihani upo kwa anayejibu SMS. Kashaona ya mwanae, na mwanae anataka aone Kei yangu. Je, atanipiga picha amtumie mwanae Kei yangu au? Naona mama mkwe ananishangaa, anaishangaa ya mwanae. Sasa sijui anaiona kubwa au ndogo, au anajisikiaje akiangalia hiyo nyoka ya mwanae ambaye amemzaa. Namsikia mama mkwe ananiambia, mwanangu, hii sio mbo ya mumeo. Mumeo aliungua mapaja alipokuwa mdogo na jogoo lake iliungua kidogo. Sasa mbona sioni kovu hapa kwenye hiyo jogoo? Sasa mimi nashindwa nimjibu nini saa, maana yeye ndio
kamlea mwanaye, siwezi kumbishia. Mara mume wangu katuma video. Mama mkwe na kihelele chake anafungua, anaona mume wangu anapiga nyeto na ile jogoo imesimama chini ya video. Kaandika, mke wangu, nachukua sheria mkononi, lengo ni sikusaliti. Naomba unirushie kei yako niwe napiga nyeto huku. Da, sasa mtihani mimi nirushe kei yangu kweli kwenye simu ya mume wangu? Sasa namsikiliza mama mkwe, atasema aje? Yani hapo nishavurugiwa akili tayari. Kurusha picha utupu, naogopa wazee wa connection. Sasa mama mkwe akaniambia, aya tanua. Sasa mama mkwe akaniambia, tanua akili yako vizuri, uwe makini ninachokwambia. Mpigie simu mumeo, mwambie upo kwenye siku zako, sio vizuri kurushia kei ikiwa imelowa damu. Nikamwambia mtumie SMS, yeye anajua kuwa nipo hapo, sio vizuri mimi kuongea hivyo, ataniona sina heshima. Akaniambia sawa, nimekuelewa, acha nimjibu kwa SMS. Yaani hapo nilifurahi kuona mama mkwe kanipa akili nzuri ya kutokutuma kei yangu kwa mwanae. Jamani, mama mkwe ana mbwembwe, katuma SMS kwa mwanae, kaandika ile love emoji ambayo inatumiwa kwa mikono yako. Wewe hii mai, ila samahani, leo mwenzio nipo kwenye siku zangu, yani siwezi kukutumia kei yangu ikiwa kwenye damu, mai wangu. Mama mkwe kaniambia, sasa hapa usitake mchati sana, ushamwambia upo kwenye siku zako, ishatosheka. Sasa kabla sijamjibu mume wangu akaniambia kwa SMS, basi mke wangu, ndio uzima huo, uwe na siku njema. Moyo nikasema afadhali imeisha hiyo. Mama mkwe akaniambia, sasa hapa nataka twende kwenye semina ya wanawake. Kule tukitoka kule, wewe utatangulia nyumbani, samahani, utaingia jikoni kupika, alafu mimi nitaenda kuchukua demu wale chao mkononi, mguu ukutani, wanatumia kei zao kuwapatia kipato, sio kuwapatia watoto. Sasa nitakapokuja naye hapo nitamlipa ili anikatikie tu, mimi nimlipe, namlipa. Wewe utachukua simu, utamchukua video kwa kutumia akili sana, uchukue kei ile, alafu baadaye ya siku 3 unamtumia mumeo. Yeye atajua kei ya mkewe, kumbe kei ya mjalana. Hata akiibiwa simu na watu wakivujisha mtandaoni, shauri yao, sio kei yako. Sasa hapo natakiwa nichukue mwanamke mwenyewe uweupe kama wako wewe, uchukue kei tu, sio mwili unajibania dirisha, uko sawa? Nilimpenda mama mkwe wangu, atake kei yangu iende kwenye mtandao, nikamkubali. Basi hata 7 mimi sijamaliza, nikawa nimetoka nje naenda huko napotaka kwenda. Mama mkwe sasa anashangaa, mama mkwe kavaa dera, yani kawa na muonekano wa kike. Nikawa najiuliza, akiwa humu ndani ndio avae nguo za kike. Nikaona nisijiulize sana, acha niende tu, maana ananikomboa na ujinga wa kuruhusu kurusha kei. Tukafika, tunapoenda tukamkuta mama mmoja anawapa somo wanawake, na sisi tukakaa pale na mama mkwe kama kweli tumekuja kusikiliza somo, kumbe tumekuja na yetu. Yule mama alianza na somo hili.
Kutokuwa mtundu wakati wa tendo la ndoa. Idadi kubwa ya wanawake, kuna mambo mengi sana ambayo humfanya mwanaume atamani kuendelea kufanya tendo la ndoa na wewe. Mfano ni sauti za mahaba wakati wa tendo la ndoa. Yule mama anayetufundisha akasema, idadi kubwa ya wanawake hawatambui kuwa sauti za mahaba wakati wa tendo la ndoa husaidia kumtoa zaidi nyoka pangoni, na unakuta kipindi chote mwanamke yupo kimya hadi inamkosesha morali mwanaume wake. Nyinyi nachowaambia nisikilize kwa umakini sana. Nadhani wengi wenu hapa mna wanaume au mna wachumba. Sasa tambueni kuwa kuna msemo wa mwanamke unalala kama gogo. Huu msemo ni maarufu ukimaanisha mwanamke hujishughulishi kabisa wakati wa tendo la ndoa. Unakuwa umemtegeshea tu amalize ulale, ila hii sio sawa. Sio lazima mwanaume ndio akwambie ukae staili fulani. Wakati mwingine unaweza kumpatia staili za ubunifu ambazo zitaongeza zaidi hisia kwa mwanaume wako. Hapo ni yule mshauri na mfundishaji, advisor. Kuna wanawake sijui hawana akili au ndio hawajui mapenzi au hawataki karaha. Wapo wanawake wenye tabia mbaya. Kuna baadhi ya wanawake hawajui mwanaume anaweza kukata tamaa hata kuendelea na mechi. Unakuta wakati wa penzi ndio anaeleza shida zake zote, mara bebi, kodi ya nyumba imeisha, mara dia, ujue simu yangu imeharibika, nahitaji mpya, lile gauni zuri utaninunulia lini, na baadhi ya kauli nyinginezo ambazo hugeuka kero kwa baadhi ya wanaume. Muwe mnajua kwenda na wakati. Sio kitandani ukaseme mambo ya kodi. Mambo ya kitandani ni kufanya tu tendo la ndoa tu na mwenzio. Mwisho siku nyingine nitawaambia wapi anapoambiwa mwanaume shida, anapokusikiliza hawezi kukuongopea. Ukimwambia kitandani atakuitikia tu kwa sababu anataka akubandue, ila atakutelekeza. Muwe makini na muwe na siku njema. Mama mkwe akaniambia twende hapa. Nilikuwa napoteza muda tu. Hii wanawake wanaojiuza wafike eneo lao. Sasa tangulia nyumbani, usije ukasimamishwa na mwanaume yoyote, sawa? Nikaona mama mkwe ana wivu na mimi, yaani kashanifanya kama mkewe. Nikaondoka zangu mpaka nyumbani kwake. Nikaingia ndani napika dakika 15. Mama mkwe anakuja na mwanamke mweupe anafiga kama langu. Yaani mama mkwe kachukua mwanamke tunaofanana umbo. Akanikonyeza ishara ya kuniambia, kama ndio hii, usilete uzembe tena, uichukue kwenye simu yako. Mimi nikamwonyesha ishara, nimekuelewa. Basi yule mwanamke anaingia chumbani kwa mama mkwe. Mimi nazunguka dirishani nyumbani. Nyumba imezungushwa ukuta, basi burudani kwa lango nalotaka kufanya. Jamani, nikakaa sasa dirishani. Naona ndani vizuri, yani naona kitandani mpaka kwao. Nikachukua simu, nikatoa mlio kwanza isije ikaharibu dili. Mtu akipiga. Sasa nimekaa na utayari kwa kazi moja tu, kuchukua video. Kumbuka hiki ni kipande cha kwanza. Jina la simulizi, usagaji. Mama mkwe, tabia mbaya mama mkwe alivyomfanyia mkwe wake. Naona yule mwanamke anasema, umesema nicheze mziki uji, unanipa pesa yangu, we starehe yako si kuona kuma, nipe changu nicheze. Mama mkwe akawa ananiangalia mimi kiujanja kama nimefika eneo la tukio. Akaona dalili zote nimeshafika.
Akamwekea mziki mwanamke yule, kashapewa pesa, kashika kitanda, kabongo bongo, anacheza mziki. Mimi namchukua sasa, na mama mkwe anamwambia kwa ishara, tanua Kei nione. Yule mwanamke anatanua miguu na nyashi, na kwa kweli Kei inaonekana. Mimi nikawa makini kuikagua isiwe na mipere. Mume wangu akajua Kei yangu ina mipere. Kweli Kei ilikuwa safi, mzuri, nice kuliko Kei yangu, maana mimi sijawahi kuikagua Kei yangu kama nilivyokagua ya mjaarana huyu. Kamaliza kucheza mziki, akavaa nguo zake, huyo akaondoka. Mimi nikampelekea simu mama mkwe. Mama mkwe akaiangalia ile Kei, akasema, sasa hapa umenifurahisha, umepiga picha na video, sasa hivi picha ndio utamtumia mwanangu huko alipo, baada ya siku 3 shwa. Sawa. Nikamwambia sawa. Akaniambia mweu yule hata chakula akutaka, anawahi eti kutomba huko. Si unajua wakati wa baridi wao ndio biashara yao inachanganya. Nikamwambia hata sijui, mimi ndio kwanza naona mgeni binadamu anajiuza. Mama mkwe akasema usiseme wanajiuza, sema wanakodisha, wanakodisha, wanatumia, hawaondoki nacho, tuachane na hayo, leta chakula tule. Basi niliweka chakula mezani, tukala vizuri, huko natamani nione Kei yake, yani mama mkwe akiwa ndani anavaa nguo za kiume. Mara tunasikia hodi, kaja mume ambaye ndio baba wa mume wangu. Alipofika kanisalimia, alafu akaingia moja kwa moja chumbani kwa mama mkwe. Mama mkwe akaniambia, huyo baba mkwe wako ni kisilani. Basi hapo kapiga simu sijapokea, ndio kanuna hata kula hapa ali. Sasa wewe nenda kalale, huyu anakaaga hapa siku 3 anaondoka. Akaagi sana. Sawa. Nikamwambia sawa. Nikaenda kulala, huku moyoni nasema usiku lazima nikachungulia mama mkwe, na wewe unafanyaje tendo la ndoa au inakuwaje? Basi mimi sikulala, nikawa nasikiliza muda uende niende kupiga chabo, na mtu akitaka kupiga chabo atatafuta tundu lipo wapi apige chabo tu. Kweli saa 7 nikaenda kwenye mlango wa mama mkwe kwenye uwazi wa mbao. Mimi kwangu ukawa kama dirisha, nimefinya jicho moja naangalia kitandani, naona mama mkwe anaukalia ule jogoo la mume. Nikasema kumbe naye anafanya. Nikajilaumu, nimechelewa, sikuona maandalizi yake ya kufanya. Moyoni nikawa na iangalia Kei ya mama mkwe vizuri. Jamani, niliona Kei ya mama mkwe ina hereni kwenye kisima. Nikasema jamani, wanawake tuna laana, ametoboa kisima huyu mama mkwe. Na baba mkwe ana kitu ndefu. Yaani mama mkwe ana faidi kweli kweli. Mbona jogo lake ndefu tamu shwa? Ukipata mjuaji anajua kuitumia. Sasa ujinga wangu naona Kei yangu inapitwa pale baba mkwe alipompandisha mgongoni mama mkwe, alafu anafanya tendo lile kutokea nyuma, huku anamchezea na nyashi kwa kuyaminya. Natamani ningekuwa ni mimi nafanya vile jamani, nikawa najichezea kisima mwenyewe, huku naangalia midinyano ya wakwe zangu.
Mama mkwe akaishika jogoo akainamisha akaipeleka kwenye pakachuku huko nyuma ya nyashi. Baba mkwe akawa anausugua vizuri mama mkwe na kichwa cha jogoo yake, yaani aingizi mbo ndani, anausugua kwa nje. Mama mkwe anatanua nyashi yake, anakata kiuno. Jamani, mapenzi hayana umri. Baba mkwe anamsugua kweli kweli. Alafu akaishusha kwenye kei, akaendelea na kazi ya ndoa. Kwenye sehemu ya haja kubwa akaweka dole gumba, anamsugua nalo. Mama mkwe anajiachia na kukata kiuno huku anatoa mguno. Owe asa meme aish, owe nasikia utamu. Asa nakojoa. Jamani, asante. Mimi nikaona hapa nitoke sasa, nirudi chumbani kwangu, maana nishakojoa kabla ya yeye haja kojoa. Yaani mchunguliaji ndio anaanzaga kukojoa kabla wanavyofanya. Mimi nilirudi chumbani kwangu, nikasafisha kei yangu, nikalala zangu tuli, sina habari mpaka asubuhi. Sasa asubuhi naona baba mkwe ananiangalia jicho la kunitamani. Mimi mtoto wa kike, najua hili jicho la shari, hili la heri. Mama mkwe akaniambia, mwanangu, pika chakula twende tukatembee. Baba mkwe akasema, usimchoshe mke wangu mwanangu, mke wa mwanangu. Akaja kuugua bure jikoni, mwanangu aje kuona mkewe hajatunzwa na wazazi wake mpaka kaungua. Twende hotelini mukare. Basi tulitoka mpaka hotelini kweli, tuliagiza chakula. Sasa mama mkwe akaenda chooni. Baba mkwe akaniambia, mwanangu, leo usiku usifunge mlango wa chumbani kwako. Kuna pesa nataka kuja kukupa, ila asijue mama yako. Mimi kabla sijamjibu, mama mkwe anarudi chooni ananiambia, yaani hapa kwa kweli ni familia mbaya kweli hii kwa Neema. Yaani baba mkwe anamwambia mkwe wake ambaye ni Neema, mwanangu, usifunge mlango usiku, nakuja kukupa pesa, mama yako hatakiwi kujua. Neema anasema mimi kabla sijamjibu, mama mkwe anarudi kutoka chooni ananiambia, mwanangu, kama una haja ndogo kakojoe, usije ukajibana hapa, unaona aibu kwenda chooni. Sisi wako zako wazungu wa roho hatuna mbambamba. Mimi nikacheka kimoyoni, alafu nikanyanyuka. Sasa dela ikazama kwenye mfereji wa nyashi. Baba mkwe udenda ukamtoka. Ile mama mkwe aja niona, alikuwa bize na simu yake. Kweli nikaenda kukojoa, nikarudi zangu, nikakaa kidogo. Baba mkwe akasema, sasa turudi nyumbani. Mama mkwe akasema, sawa, twendeni nyumbani, ila mimi nitapita huku na mwanangu. Sasa baba mkwe akasema, kwa nini hichi chakula kina levya? Mbona mke wangu unaongea kitu akieleweki? Twendeni nyumbani, ila nitapita huku. Hapa umeongea nini sasa? Mama mkwe akasema, mume wangu umenikumbusha sijakunywa siku nyingi, tupite ba ukanichukulia pombe nikanywe nyumbani. Baba mkwe akasema, hapo sawa, twende ukachukue. Basi tulienda ba wakachukua pombe, tukarudi nyumbani. Sasa baba mkwe akawa anamtegea mama mkwe kunywa. Mama mkwe kanywa kazima yani. Akambeba akampeleka chumbani. Mimi nilikuwa naogopa chumbani kwangu, kuna choo humo. Sasa nataka kuoga, nipo na kanga moja, nakutana na baba mkwe kashaingia chumbani kwangu na kashafunga mlango.
Mimi kwa mshtuko, kanga nayo si ikaanguka. Baba mkwe kasha niwahi na kunishika nyashi yangu huku anasema, mtoto umeumbika, usijari, achana na kanga hiyo, mimi mwenyewe navua tufanane. Jamani, ananitomasa kwenye nyashi yangu. Mimi namwambia, baba mkwe, mimi ni mke wa mwanao, niache. Jamani, baba mkwe akanibeba akanitupa kitandani. Sasa nashangaa aliponigusa tu na ulimi shingoni. Sikuweza tena kuwa mkali, naona anatekenywa mwili mzima. Baba mkwe akaweka mkono wake kwenye kei yangu. Mimi yani sasa ananipekichua mashavu ya kei yangu tu. Na mume wangu anapiga simu video call. Nikamwambia, baba, toka ndani, mume wangu anataka tuongee na mimi kwa video call. Baba mkwe akaona kama kei kashagusa, basi baadaye atanifanya tendo la ndoa. Basi akatoka ndani. Mimi nikaongea na mume wangu huko nimejifunika shuka. Akamaliza, akaniaga. Nikakata simu. Nikaenda kufunga mlango, huyo baba mkwe asije akanijia akatufanye tendo la ndoa. Nitakuwa nimezalilika sana. Hapo namshukuru mume wangu kwa kupiga simu. Asingepiga simu angesha nifanya kile alichotaka baba mkwe, maana nilikuwa nishaanza kulegea na sisi. Sasa baba mkwe alipoingia chumbani kwake akamwona mke wake kei ipo wazi, na huku alitoka ilikuwa imesimama, akachukua akaweka. Alifanya tendo la ndoa akamaliza, akalala mpaka asubuhi. Mimi asubuhi nikaamka, naona baba mkwe anasema, aya, twende hotelini kunywa supu. Tukaenda wote. Tuliporudi mama mkwe akanipitisha pale kwenye masomo ya ndoa. Basi mimi napenda kweli masomo yale. Naona yule mama anaitoa masomo amesimama, akaanza kusema, zaidi ya 70% ya wanawake hawaliziki katika tendo la ndoa. Inawezekana hii ikakushangaza kidogo, lakini huu ndio ukweli. Idadi kubwa ya wanawake waliopo katika ndoa hawalizishwi katika tendo la ndoa. Hali hii inaweza kuchangiwa na wanaume au wanawake wenyewe. Unaweza kujiuliza, wanawake wanaweza kuchangiaje kutolizika kwao katika mapenzi? Jinsi wanawake huchangia kutolizika kwao, hii ndivyo wanawake wanavyoweza kupeleka kutolizika katika mapenzi yao. Uvivu wa kumwandaa mwanaume. Wanawake wengi hudhani anayetakiwa kuandaliwa kabla ya tendo la ndoa ni mwanamke pekee yake. La hasha, wanaume pia wanahitaji kuandaliwa kabla ya tendo la ndoa. Kumwandaa mwanaume kabla ya tendo la ndoa kunamweka sawa kisaikolojia kuwa tayari kwa tendo la ndoa. Mkufunzi aliendelea kufundisha wale wadada. Wanaume kabla ya tendo la ndoa huwa na kiwewe, stress ambazo ndio huwa sababu ya kumaliza mapema tendo la ndoa. Maandalizi ya kutosha kwa mwanaume husaidia kupunguza kiwewe hiki na hivyo kumfanya mwanaume awe fiti na adabu na adumu muda mrefu wakati wa tendo la ndoa. Mwanaume anatakiwa kuandaliwa kati ya dakika 10 hadi 20 hivi ili kumwondolea kiwewe au hofu ya tendo la ndoa. Ngoja niwaambie wazi, bao la kwanza kwa mwanaume halidumu. Hivyo kama mwanamke unategemea uridhike na bao la kwanza, basi inaweza kuwa mtihani kwako. Bao la kwanza huchukua muda mfupi sana, kutoka kwa wastani dakika 7 kwa wanaume wengi. Hivyo kuna uwezekano bao hilo likatoka kipindi ambacho mwanamke ndio kwanza anaanza kuhisi raha ya tendo la ndoa. Kwa bahati mbaya zaidi,
bao la kwanza hunyong'onyesha, hivyo wanaume wengi wakimaliza bao hili hutamani wapate muda wa kupumzika na kuchapa usingizi, na usingizi wake huwa mtamu kweli kweli. Unaweza kukuta asubuhi inafika mtu hajashtuka hata kidogo. Hapo ndipo mwanamke anapohitaji kuwa mtundu asilia. Mwanaume baada ya kumaliza bao la kwanza anaweza asitamani kurudia tena kwa mara nyingine, ila ukijua namna ya kuziamsha hisia zake, utakuta anapata mwamko mpya na kutamani kurudia tendo la ndoa. Hivyo mwanamke unahitajika kuwa mtundu. Mwanaume akimaliza bao la kwanza mapema, basi usitumie nafasi hiyo kujihisi mpweke na hajakujali. Tafuta nafasi nyingine ili apate morali ya kurudia tena. Kuna siku nitawaambia mfanyeje mwanaume arudi faster kwa leo, nendeni. Basi tuliondoka na mama mkwe. Tunafika nyumbani, tunamkuta baba mkwe ameweka machupa ya pombe chini kama kweli amekunywa nyingi. Mama mkwe akaona kuna pombe nyingine zimebaki, akafakamia yeye, ndio akalewa, akabeba, akapelekwa chumbani. Jamani, baba mkwe akanibeba mimi, akaniambia, usiogope, jana umeniacha na nyege we. Sasa mimi namtishia nitapiga kelele niache baba mkwe. Tabia gani mbaya hiyo? Jamani, baba mkwe akanitupa kitandani na ana nguvu, akanivua nguo kwa kutumia nguvu, akanitanua miguu, akatoa mbao yake, akagusisha kwenye kei yangu. Jamani, na mimi kei yangu haijaguswa siku nyingi na jogoo la mwanaume. Najikuta natanua miguu. Baba mkwe akaanza kunipiga brush kwenye kisima changu. Jamani, kichwa cha jogoo ya baba mkwe kikasugua kisima, mwanamke yote anasikia utamu. Nikasikia utamu, nikajikuta sitaki, nataka naanza kukata kiuno mdogo mdogo. Nikaanza kukata kiuno mdogo mdogo. Baba mkwe akaona kashamaliza kazi, akashusha kichwa cha jogoo yake kwenye mashavu ya kei yangu. Jamani, nasikia utamu mimi. Akawa anapekechua mashavu ya kei mdogo mdogo na kichwa cha jogoo lake. Jamani, kei yangu ikazidi kuloa, maana nasikia msisimuko wa nguvu. Nikawa nimejitanua zaidi kuacha kichwa cha kei kifanye kazi yake. Jamani, baba mkwe akawa ameshusha jogoo lake mpaka kwenye kinyama kinachotenganisha haja kubwa na haja ndogo. Hapo anasugua taratibu, huko anaugusa sehemu ya haja kubwa. Jamani, sikuwahi kuguswa na kichwa cha jogoo kwenye kei yangu. Sijui shetani gani alinivaa, nikatanua hata nyashi. Baba mkwe akasogeza kichwa cha jogoo yake mpaka kwenye sehemu ya haja kubwa. Akawa ananisugua sasa kwa nje. Jamani, nasikia utamu. Baba mkwe mkono wa kulia ndio akashika mzigo, ananisugua nje ya kei yangu. Mkono wa kushoto ananichezea kisima changu. Jamani, sasa nimebana pumzi na nisijiachie miguno, na mwogopa mama mkwe. Kumbe ndio naipa kei yangu moto kwa sababu nimebana pumzi, napumua mdogo mdogo. Baba mkwe anaongea, ananiambia,
hakika una K ya moto sana, alafu mnato Tanzania K kama hizi chache, na kupenda sana, utafaidi matunda yangu wewe. Jamani, anaongea tu, mdomo uko chini, kazidisha spidi ya brashi. Naona K inazidi kuloa jamani, nakata uno mdogo mdogo, yani nasikia utamu kweli kweli. Jamani, baba mkwe ana makusudi, akaniambia, aya njoo ukalie jogoo mwenyewe ujipimie mai. Da, naitwa jina la mai na baba mkwe, na nyege zishanipanda, yani mwili wote kama sio wangu. Unatamani jogoo. Sasa nikaona sina budi ya kujivunga wakati kasha nichezea K yangu. Nilinyanyuka nikaenda kuchuchumaa kwenye jogoo lake baba mkwe, na nikaushika nikaulengesha kwenye K yangu. Mimi mwenyewe nikaukalia ujogoo wa baba mkwe. Jamani, ulikuwa mrefu alafu mgumu, una misuri pembeni, wa moto alafu mtamu. Neema nayo yote haya kutueleza katika maisha yake. Sasa nashusha kiuno, unadhama ndani ya K yangu. Nasikia utamu, na yeye akareta mkono kwenye kisima, anasugua kisima huku nashusha kiuno chini. Jogoo inazama yenyewe. Naona raha mimi, inanikuna kama ilikuwa ni kama hamu ya jogoo. Basi Waswahili wanasema vimeumana. Baba mkwe akanivuta kifuani kwake. Sasa maziwa yangu yanagusa na garden love yake, huku kanipa mdomo, ananinyonya denda. Jamaa, mimi nikataka kiuno, huku na nyonywa denda. Naona mikono ya baba mkwe kaniweka kwenye kwenye nyashi yangu, ana nimenya nyashi, huku mimi nakatika. Jamani, si akatoa mdomo kwenye mdomo wangu, akaanza kuninyonya shingo. Jamani, nisikia utamu. Naona ananipekechua manyashi, akaniweka dore juu mkundu. Sasa ananichezea nyashi, mimi huku ananifanya tendo la ndoa. Natamani aniingize kidore kwenye sehemu ya nyashi, yani anachezea nje tu. Basi nikawa nakisusia kidore nikizamishe mkondoni. Jamani, mnisamehe, nishavurugwa na utamu. Kunyonywa shingoni kuna raha yake. Sasa baba mkwe akawa ananilamba kwenye kolomeo, yani japo sio wanawake yetu hayatokezi. Basi ulimi wake unafika mpaka kwenye kidevu. Jamani, ulimi wa kwenye kolomeo unasisimua, huku ananitekenya mbavu, naona na kujoa, na yeye akanimwagia bao zote. Akaniambia, Mai, usilale na uchafu, nenda kaoge usiku huu. Sasa shika 300 hizi, kesho uweke kwenye simu yako, alafu nipe namba yako. Penzi letu hili ni kimya, wewe uwezi kukaa na nyege miezi 6. Yule mwanangu atakuwa anakusaliti huko, mimi nitakuwa ndio mtoa nyege zako, sawa? Jamani, niliitika kwa kichwa tu, sawa. Akatoka akarudi kwa mkeo. Mimi nikaenda kuoga, nikarudi nikalala. Jamani, asubuhi naona SMS ya Muamara wa kwenye simu yangu. Kaniongeza 200. Ananiambia, wewe mtamu sana, fanya mpango wa kuaga, unaenda kusalimia wazazi wako, ili tukutane hotelini tufanye mapenzi kwa kujinafasi. Mimi moyoni kasema, bao moja nimepewa 500,000. Je, nikienda hotelini si nitapata pesa ya kutosha? Hapo mimi napiga pesa K yangu haina makombo, si na nafanywa kifaida. Nikamwambia sawa. Basi nilimpigia simu mume wangu nikamdanganya. Mume wangu, naomba ruhusa niende kwa mama mkubwa, anaumwa, alafu mama mkubwa
na mama hawaelewani. Sasa mimi mama mkubwa sina ubaya naye, nisipoenda ataniona nimeungana na mama yangu. Mume wangu akasema, wewe waombe wazazi wangu ruhusa, hapo mimi nisha kuruhusu. Nikaenda kumwomba mama mkwe ruhusa, nikamwambia kama nilivyomwambia mume wangu, na mama mkwe akasema, yaani sijui kwa nini watu mkiachiana ziwa ampe ndani, ila mwanangu, wewe unayo akili sana, utaki kuingilia ugomvi wa wazazi wako. Sawa, nenda, ila uwe makini, usimkwaze mama. Nenda urudi kesho, usikae sana. Mama, hapa nitabaki peke yangu, huyo baba yako na yeye leo anaondoka. Mimi moyoni nasema angejua tunaenda kukutana wala asingeongea yote haya. Shauri yake, acha mimi nikapige pesa, ndio kitu cha maana kwangu. Basi nikaondoka zangu, njiani nakuta SMS inasema nenda mpaka Landmark Hotel. Landmark Hotel, sasa hii si Mbeya au? Kweli nilienda mpaka Landmark Hotel. Nikakaa pale nje dakika 2. Baba mkwe akafika akanichukua mpaka ndani. Okay, anyway, watu wa Landmark Hotel kumbe ipo kwetu pia Kiwila. Okay, sawa. Jamani, tunafika ndani, baba mkubwa ananiimbia nyimbo za Mbosso, huku kanitegea mgongoni ananiambia hivi: mbala mwezi imetamda, ishala dunia tulivu, jifunge upande wa kanga, mkulima ni chume mbivu, farasi kwao mimi panda sichoki, sina wivu, deka kama katoto kachanga, upo bahari tulivu. Hata sijui kuimba. Mimi sijui kunikuta nini, nikapanda kweli mgongoni, akanibeba mpaka bafuni. Jamani, baba mkwe sasa ananivulia nguo bafuni aniogeshe mimi. Nipo kama katoto vile nadekezwa. Baba mkwe akanivua nguo zote kasoro chupi tu, akaivua huku amepiga magoti, anayasafia mapaja yangu yaliyojaa. Jamani, baba mkwe anajua mahaba. Chupi ameingata, meno anaivuta kisasa. Ilipofika nusu magoti akaiachia, mikono akaileta kwenye mapaja, akanitomasa mapaja, halafu mkono mmoja akauleta kwenye mashavu ya kei yangu. Jamani, mimi mwenyewe nikamaliza kuvua chupi yangu, nikatanua miguu yangu, baba mkwe ayapate vizuri mashavu ya kei yangu. Unajua msikilizaji, katika simulizi hii nikwambie tu ukweli, simulizi hii ina mambo mengi ya kujifunza, ila hakikisha unachukua mazuri, mabaya unaacha. Tukutane katika kipande cha pili. Katika kipande cha pili tutajua nini kiliendelea huku katika Landmark Hotel, ambako baba mkwe yake Neema alikuwa anamfanyia yote hayo. Simulizi ni usagaji. Mama mkwe na tabia yake mbaya alichomfanyia mkwe wake. Kumbe si mama mkwe tu, bali na baba mkwe wake, wote wana tabia mbaya. Langu nakwambia usisahau kusubscribe channel ya Vam TV Online ili simulizi hii uweze kuipata kuanzia mwanzo mwisho. Tuwe wote katika simulizi hii. Tukutane kipande cha pili.
tuwe pamoja mwanzo mwisho. Simulizi itakuwa na vipande 5, kama si 5 ni 6. So hakikisha unasikiliza, lakini pia ni kutoe wasiwasi, japo ni dakika nyingi. Mungu akusaidie uwe nami. Lengo la simulizi si kufundisha jamii ubaya. Lengo la simulizi ni kufundisha tabia njema. Tabia iliyo mbaya iache ndugu, usiichukue kabisa. Mimi sipo kufundisha hii simulizi ya usaganaji kwa lengo baya, ni kwa lengo zuri. Kama unafanya hicho kitendo, acha mapema. Na kama unashawishika kujifunza, usije jaribu. Neema nayo mengi ya kutufunza. Kubwa ni wewe kuhakikisha unasikiliza mwanzo mwisho kuhusiana na simulizi hii. Hivi vyote ni vitendo kinyume na maumbile Mungu. Angalia lakini familia ya George, baba mkwe, na ndio tabia mbaya kweli. Unamruhusu mke wako akakae na wazazi wako kwa muda mrefu. Wazazi wengine wana tabia mbaya kama wazazi wa George. Wanamfundisha binti Neema matendo mabaya. Si baba, si mama, wote wamekalia matendo mabaya. Unaona? Kwa kweli unapokuwa unaolewa, ndugu yangu, hakikisha unaingia katika ndoa na mtu ambaye unamwamini. Wazazi wako umewaangalia, umewachunguza, au ukienda kuishi nao ujue jinsi ya kuishi nao, ujue jinsi ya kujikataa, usiweke mazoea na mtu. Kubwa tutajua nini kiliendelea katika Landmark hoteli. Sasa sijui kama ni Landmark ya Kiwira ama ya wapi, lakini simulizi yetu ni kipande cha kwanza, usagaji. Mama mkwe na tabia mbaya alivyomfanya mkwe wake, yaani mke wa mwanae wa kumzaa. Langu Asagwile Jeyala, ukipenda niite Mr. King Vam, au hautakuwa umekosea, Vasco Asagwile. Tukutane kipande cha pili.